tumesomewa siku ya leo kwamba kama sio Mungu hatungekuwa watu tulivyo watu sasa. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuokoa kwa mambo nyingi na ametupatia nchi yenye amani na wananchi wakiwa wameungana. Wakati tulienda kwa uchaguzi, mambo mawili muhimu yalitendeka katika hiyo uchaguzi. Na kama sio mawili ni matatu. Ya kwanza, tuliuliza Mungu atusaidie tuwe na uchaguzi wa amani. Pale nyuma, watu wengi walikuwa na wasiwasi. Tukifika wakati wa uchaguzi, watu wako na wasiwasi, pengine kukatokea vurugu, pengine kukatokea vita. Lakini mwaka huu, Mungu alitufanyia uchaguzi wa maajabu. Tukafanya uchaguzi, tukamaliza, ikawa ni ya amani. Tumshukuru Mungu jamani. Jambo la pili ambayo Mungu alitusaidia tukawa nayo ni kwamba tulipiga kura na tukazima kabisa miale ya ukabila katika siasa zetu za Kenya. Sisi wote tulipiga kura. Watu wengi walionipigia kura sio kwa sababu ya kabila hii ama kabila ile. Wakenya waliamua safari hii tunataka kupiga kura kwa agenda, kwa mpango ambayo itapeleka taifa letu la Kenya mbele. Na mimi namshukuru Mungu iliwezekana hivyo.